Mtoto amekaa Thursday, aliona mtoto wao akiuliwa hivi na macho na hajasema na hajaambia mtu. This caretaker mwenyewe alimwambia ende aoshe damu. Aoshe damu. Hiyo Thursday alimwambia aoshe damu. Juu si wameua mtoto. Damu ilimwagika. Na Peter ameambiwa arudisha ufungu kule. Juu huyu Njeri wamekava mtoto, wametoka na yeye. Akamwambia Tita, wacha kuchapa Devi. Boyfriend alirukia Peter. Akaanza kuchapa Peter, akamchapa. Angeli anainua Devi juu akimgongesha. Devi zile vidonda alikuwa amechomwa, alikuwa anachapa zikimwagika damu. Devi akaona Devi ameanguka chini, damu imejichola sana. Ati Devi alianza kushake. Tita alichukua pipe akaingiza mwiko, akamugonga tu kichwa. Na hapo ndipo Devi alipokufa. Lynn, mtoto ana nyama hapo kwa mguu. Lynn, mtoto amecholwa vidonda, amechapwa. Amechorwa nini? Amechorwa tattoo pattern. Na si tattoo ile ya kawaida, unaona ile ya kudunga dungwa, unaona ni tattoo ya kuingizwa kwa nyama. And good morning. Welcome to today's episode of Tales of Wanjiku. Now, the story you're about to listen to is not the easiest, but it's also one that will leave you demanding for justice for a stranger you have never met. Picture this. You go to Saudi Arabia, you leave your kids in the capable hands of your friends, and then upon coming back, you are not coming back to your kids, but to bury your last born, mwenye amechomwa, amekatwa vidole, ametolewa meno, amechorwa matatus uku, and you know, to top it up, the person that did this to your child is nowhere to be found, simply because even the people you go to seek help from, they want a bribe. 3 questions we are asking today. How did Maureen's child end up at Mama Lucy mortuary? How did they admit that kid in a mortuary akiwa anakaa hivyo? Because the postmortem report shows huyo mtoto was completely damaged. So how did that child end up in Mama Lucy? How did this person that you are seeing right now by the name Phyllis Njeri, how is she still roaming free in this country without trace and no one tracking her down? And how could a caretaker tell a young boy to go and wipe off evidence from a room wakijua mtoto ameuliwa kwa hiyo nyumba? My friend Kagoni of Medha ya Kagoni, we've decided we are teaming up for this story, demanding justice for Maureen. And even as you watch this, I want you to take note of the people that you trust. And because you are also about to listen to the sad version of Maureen's family, how they've treated her, how she ended up leaving her own kids to go to Saudi Arabia, I want you to extend a bit of kindness to one another, because you never know. You never know. Sina hata story mob. Get to listen to today's episode of Tales of Wanjiku. Naitwa Maureen Njoki. Ni mimi nimekuja hapa kwa sababu niliata watoto wangu wawili na mmoja amesha pass. Nimebaki na mmoja sasa, ule mkubwa. Mimi nimelelewa Subukia kwa shosho. Sinanga wazazi, niliambiwa walipasi nikiwa 2 weeks, na sistangu sijui ama alikuwa mwaka ama alikuwa aje. Alikuwa mbele yako? Alikuwa mbele yangu, niye first born. Okay. Na kuna kazini mwingine bado aliachwa na mamake, but aliachwa akiwa peke yake.
So pale kwa background ya shosho, ako na wasichana wake ni wakubwa, lakini last born tulikuwa tunaishi na yeye, alikuwa mbele yetu shule, akamaliza, akaenda. Pale kwa background shosho yetu, hakuwa anatutreat kama watoto. Alikuwa anatutreat vibaya sana. Cause sistangu aliacha shule akiwa class 6, akaenda kazi ya nyumba. Na hiyo kwenda kazi ya nyumba ni venye alikuwa ameonyeshwa na shosho yangu. Kwani shosho alikuwa anafanya? Shosho ni mtu wa kututusi. Mambo yenye hata huwezi tamka. Shosho angepika food akule. Tuwaulize shosho, tumetoka shule, shosho mumepika nini, hatuko njaa. Angetuambia twende tuchukue mama yetu tumchemshe tumkule. Na saa hizo ameshakufa. Huyo kazini yangu ilifika mahali akataka hadi kujiua. Akiwa amebakisha wiki 2 amalize class 8. But mama akamwambia usifanye hivi. Alienda akatafutiwa kazi ya nyumba, akaenda. Sistangu unaona ameshaondoka, so mimi nikabaki hapo. Mimi nilingangana cause nilikuwa by the way napenda shule. Nikamaliza class 8. Mambo ikakuwa worse venye nilimaliza class 8. Ulimaliza class 8 which year? 2013. Rin ningetumwa duka. Sunaona duka tu uko village na kwanga moja. Uchelewe kidogo, aseme umeanza kujua wanaume, ndio maana unachelewa. Na sasa hiyo nilikuwa mdogo kabisa hata nikimaliza shule. So ikafika mahali majirani walikuwa wanajua. Mama mmoja akajitokeza akaniambia hapa utakaa. Alinichukua akanipeleka kazi ya nyumba, akanitafutia kwa beshte yake, msichana wake, akanipeleka Kericho. So mimi nikachukua, saizi hata nilikuwa nimefukuza by the way na shosho yangu, nguo zilikuwa nje. Alikuwa kwa shamba, nilienda nikachukua hizo nguo na nikajificha, nikatoka nikaenda. So venye nilienda, nilipelekwa Kericho. Nikafanya for 6 months. Huyo mama hakuwa nilipa hata shilingi 1. Cause aliniambia mimi ni mtoto sana. Hata kazi yenye nafanya haimfurahishi. Ningemwoshea vyombo, nioshe nyumba kila kitu, nimalize, lakini akuja niambie nirudie. Na ningefanya juu sina, otherwise huwezi rudi kwenyu. Na ni mbali. Na una hata fare, na tena ukiweza rudi pale home ingekuwa ni shida ingine. Na huyu shosho alikuwa mama yako ama mama ya baba yako? Saidi ya mamangu. Saidi ya mama. So okay. So mimi nikaenda nikavumilia kwa ule mama. Cause niliona hapa rinsi ninakula. Hata kama anipei mavazi lakini nakula na ninalala, acha tu nivumilie. Nilivumilia. Shule zikafungwa mwezi wa 4, sasa hiyo ni 2014. Akatuambia atatupeleka kwa mamake mzazi na watoto wake 2. So mimi nilienda, nilikubali. Juu ukiwa huko kulikuwa maili 6 na kwetu ni Subukia. Na kwa aunti wangu kuna aunti alikuwa anaishi Nakuru. So huyo shosho mama ya sasa ya msichana nilimwambia sijailipwa. Akaniambia wewe ngoja tu utalipwa. Pale nilienda nikakaa 3 weeks. Nikamwambia sasa mimi, alijaribu kunitisha pesa kwa msichana wake but akakataa. Nikamwambia sasa mimi nilikuwa nataka nipote sasa kwa ule shosho juu sinaona nimekaribia za kwetu. Shosho akanipea 500. Huyo sasa mama ya msichana. Nikamwambia, msichana wake akaniambia usipotee. Ukipotea naweza ambiwa umeiba kitu ukaenda nayo na uwezi jitoa. Cause hakuna mtu alikuona. Mimi nilichukua nguo zangu nikaeka kwa paper bag, nikamwambia shosho mimi naenda. Akaniambia ni sawa. So alinipeanga 500. Na sasa hizo unaona nimefanya 6 months sijalipwa. Akanipeanga 500. Akiona nikitoka alinitisha ile 500. Akaniambia hata sina mbegu ya kupanda. Shika, alinipea 52.
Hiyo 52 nikaona hizi nifikisha kwa shosho na siwezi rudi obvious. Nilienda kwa aunti yangu nikakaa 3 days. Pia yeye hajakaa poa. Nikakaa 3 days nikapata kazi ya nyumba tena. Huyo mama alikuwa anaitwa Mama Mash. Nikafanya kazi kwake almost 7 months na alikuwa mzuri sana sana. Siwezi complain. Juu alinichukuanga kama mtoto wake. Nikafanya kazi hapo miezi 7. Hapo ndipo nilipatanga na kijana. Alikuanga 20 years and I think I was 16 ama 15 hapo. Juu hata sikuanga na ID. Nilishikanga mimba. So mi nikashindwa nitaenda wapi. Sitaenda kwa shosho. Huyu kijana hizi ni ameshaniambia nitoe mimba na akazima simu. Mimi nilikaanga kuna beshte tu hapo kwa neighbor bado kwa huyo Mama Mash. Kuna beshte tulijuana kama bado alikuwa msichana wa kazi. Yeye akatoka huko kazi akaniambia amepata job Katondo, kazi ya hoteli. Sasa hapa nilirudingi home. Nikachukua vitu zangu, nikarudi home, nikakaa 2 days. Kwa shosho. But sikumwambia ni mimba. Nilimwambia sina damu na sisikii vizuri. So nikajua, nilikuwa nalipwa 3,000. Nikajua, hapa nikikaa na hizi 3,000, tutazikula na baadaye mambo yenye nitaoneshwa, hata naweza jua. Nilitokanga home saa 11. Nikachukua gari, sikuwa najua Katondo, nikaenda venye huyo msichana alinielekeza nikaenda nikiulizanga. Nilifikanga Katondo saa 5 usiku. Nilienda tu nikiulizia, nikapatana na mtu wa pikipiki. Na Katondo unaenda kwa nani? Kwa huyo sasa msichana, aliniambia amepata kazi ya hoteli na kuna vacant. So mi kwenda, nilikuwa nimejichukia Lynn kabisa. Na singewaiona mahali nataka kupatana na mwanaume. So nikaenda, nikapata Njeri anafanya kazi ya club. Njeri aliniambia, hapana kuna nyumba niko nayo Mondoro iko Katondo, wewe enda ukaange huko. Nikamwambia ni sawa. Nyumba nimeenda, ajaripa, hakuna food, hakuna anything. Hiyo siku sasa nikitoka Katondo ndio niende huko Mondoro. Njeri alinibayanga mafuta ya stove ya 30 bob na akanibayanga food ya hiyo wiki. Nikakaa na food ikaisha. Njeri hakuwahi tena. So hapa katikati beshte sasa mwenye alikuwa pia yeye alikuwa amemtafuta, alikuwa anaishi the same plot. Tukashikana na huyo msichana, bado alikuwa anaitwa Njeri. Alikuwa roho safi kabisa. Mimi nikamweleza situations zangu. Na sasa hiyo bado uko na ball. Niko na ball. Nikamwambia situations zangu. Akaniambia Njeri hakufanya vizuri, juu kama angekuambia ni hivi, ungekuja, ungetafuta otherwise. Nikamwambia alinisikiza by the way. Nilikuwa naenda kwake na kula sapa, narudi nyumba ya Njeri. Tukaenda akatafuta blender, tukaanza kutengeneza juice. So hiyo juice nilikuwa nazungusha. Kuna jua, unaenda unazungusha, tunauza 20 bob, tungepata 100 faida na juice ikose kuisha. Tukasurvive, kukafika mwezi wa 10, nikapatana na mzee. Nikapatana na huyo mzee juu alikujanga tukaongea, tulimeet Sunday na akaenda akanioa Wednesday. Ngoja, ati? Tulimeet Sunday na akaenda akanioa Wednesday. Chali yako? Sasa na alijua uko na mimba? Alijua niko na mimba. Ulimwambia? Nilimwambia. Akasema? Hakusema kitu. Cause Lynn, mimi nilikuwa tunataka mahali tunaweza pata shelter. Pale life imekuwa ngumu, kwa Njeri tumeuza vitu tumekosa anything. Nilikuwa nachukua mahindi ngumu naeka kwa jiko na kula na kunywa maji na lala hivyo. So nikapata shelter pale. Ni nini ilikupendeza kwake? Mi hata unaona tumepata na Sunday nikaolewa Wednesday. Sikuwa nataka anything cause mimi nilikuwa natafuta tu shelter yenye naweza tuka. Siwezi rudi, sina place ya kuishi. So mimi nikaenda nikakaa na yeye. Alinisikiza. Pia yeye alikuwa tu kuhustle.
hustle, nikajifungua huyu mtoto wangu. Venye nilijifungua mtoto wangu, ndio bado tukaanza kuwa na shida kabisa. So mimi nilikuwa naenda huko Kayole, kuna Greenspan. Unaenda unakaa hapo, unagojea kibarua, mtoto wako mgongo. Tukaenda tukagrow hivi. 2017 nikaitwa na mama, akaniambia mimi venye nimeona umeteseka, juu hata nyumba bado kulipa ilikuwa tu shida. But mlikuwa bado pamoja. Pamoja, but muna hustle. Anaenda anatafuta kazi ya mjengo, anaweza fanya siku 2, hizi zingine amekaa tu. Tukafanya kazi. Mama siku moja, mtoto wangu hakuwa na food. Nilienda kwake na sahani jirani hapo, nikamwambia niweke food. Aliniwekeanga, lakini akaniambia, Njoki, usikae chini tena. Mimi tafuta 1000 ngapi? 1. Nitakuonesha biashara, nitakuunganisha na mama mwingine, mwende muzange nduma. Nikafunzwa kuuza nduma na nikapata customers wengi sana. So kwa siku nilikuwa nalalisha 200. Na pia mama wa daycare 50 bob, tunapata food ya kukula na tumia 100. Kesho hii 1000 sitaki kuguza, hiyo 50 bob. Asubuhi nilikuwa naamka saa 10, naenda taona 20, narudi na 10 bob. Tena naendea nduma. Nikafanya, hii ilikuwa 2017 hadi 2018. Hapo 2018 so katoi kana grow tu. Kana grow tu, amelelewa daycare. 2018 nikapata mimba sasa ya huyu mdogo. Life ikachange really. Tulianza kuuza hadi meza yenye tulikuwa nayo kwa nyumba. Hakuna kitu yenye tukuuzanga. Sasa tunalala chini, tunapika na stove. Cause pale nilikuwa na save, nikaingia kachama, nikapata do, nikabaika gas. Tulianzanga kulala chini. Kwa nini ungeendelea na kazi? Hii mimba yangu ilini affect. Nikakuwa ni ule wa kutema mate non stop, kutapika singekuwa, yani nilikuwa weak cause nilianza kuwa strong penye ilifikisha miezi 5. So na huyu mzee akang'ang'ana kabisa, anaenda kibarua, anafanya 3 days, tungejinyima marine, twende tubai maragwe na sukuma ya 10 bob, ndio tuchanganye na kaugari kwa unga kwota, tupike. At least unaona hiyo maragwe ingetutosha. Inashikilia. Tukakula. Sasa hiyo ndio food yetu. By the way, tungewa change food ingine. 2019 mwezi wa 2 nilijifungua Devi. Hiyo hata kujifungua, sijui Mungu alinifanyia miracle ama ni nini. Nilikuwa tu na moja kumfunga shita, kumfunga tu moja, nilizalia pale Pumwani na tukaenda home. Sasa hapo nimeenda, huyu mtoto mkubwa sijamuingisha shule, time imefika kuingia shule, sina pesa, mzee ana pesa, but nashukuru hiyo time Mungu alipea mzee wangu kazi, akaenda akafanya almost 3 months tena ikakosa. Tumerudi pale kwa nyumba. Ilikuwa inabidi still ugali, tulikuwa kwetu ni ugali tu. Tukajisukuma, nikashika nguvu. 3 months nikarudi pale Jakalanda yangu kwa ndoma. Kwa kufua sasa. Ndoma inataka dhao moja na hatuna. Sasa nilikosa hadi pesa ya daycare, tunaenda na watoto wakiwa 2. Nilikuwa nafuria mtu nguo, ananilipa 150, na nilikuwa nashukuru cause kama hiyo 150 singepata kwetu hakungekuriwa. Hiyo 2019 kaisha, tukaingia 2020. Huyu mtoto sasa Peter anataka kujoin shule, sina anything. Mzee sasa kozako anakaa nyumba, angeenda azunguke, afadhali akose kazi, but alishatoka kwa nyumba akaenda akazunguka. Hiyo 2020 aliendanga pale Don Home, akapata zinaitangwa hizi za kutengeneza bridge zinakuanga makubwa. Sijui zinaitangwa aje. Wakaanza kutengeneza, baadaye angelipwa 500. Hapo tukaona at least Mungu amewaonekania. So hapo ndipo Peter alijoin shule. Venye alijoin shule na mimi bado naendelea na ile kibarua yangu.
Mzee wangu akafanya hadi mwezi wa 4 tena corona, si ndio hiyo? Wakaanza kuchunjwa. Angeenda 2 days akose, 2 days akose, hivyo. Hey, Lynn, maisha tena imetukaria. Pale sasa siticha Peter ameshakuwa member wa shule, wamejuana, na pia mimi as a parent ni lazima ningejuana na shule na teacher sasa mwenye alikuwa anamsomesha. Tukakaa 2020 bado tu tuna hustle. Sasa 2021 mimi nikashikwa na kivumbi. Hakuna anything, siwezi tegemea, nikaanza kugonjeka hapa. Hadi wale wapaje wacha kuniuma. Nini ilifanyika? First thing niliendanga nikaenda hosi, nikatumwa scan, sikupatanga do. So mimi nikaanza kumeza diclofenac. Up to date sijaikosa kumeza diclofenac cause niliambiwa niende picha, singepata pesa. Diclofenac nikimeza nasikia ina relieve hiyo uchungu. Nikakaa nikazunguka tu, nikaenda nikapata tena kazi kwa kufagia kwa kuku unatengeneza. Nikaona ni afadhali. Sasa mzee bado wako kwa nyumba. Na usisahau mikono yake imetoka nyama cause ya ile kazi. Akakaa kwa nyumba, nilikuwa namwachia huyu mdogo, si huyu mwingine anaenda shule. 2021 mwezi wa 5 ndio nilifanyanga job, nikafika hapo. Kwenye nilikuwa nafanya kazi hatukupelekana vizuri na huyo mbaba. Nikatoka. Nini ilifanyika? Akuamewa. Akaanza tu mambo yenye ilikuwa inanipendeza. So mimi mwenyewe nilijitoa. Venye nilikaa sasa mwezi wa 6 tumekaa nyumba, hatuna anything. Nikasema mimi sasa venye mzee atataka nitakubali. Nikaanza kumpembeleza nirudi kazi. Alikatanga kabisa. Mimi best yangu alikuanga Saudi. Akaniambia Njoki, najua unajua kujituma na huku hakutaki watu rezi. Nikamwambia Jane, si unajua huko penye watu wanauriwa nini? Akaniambia hapana, we kuja ujaribu bahati. Kitu ya kwanza yenye nataka utayarisha kwa mind zako ni kuosha vyombo. Nikamwambia hiyo hata hakuna kazi yenye mimi napenda kaa kuosha vyombo, na kama ni hiyo nitakuja. So mwezi wa 7 akaniunganisha na agent wake. Huyo agent nilienda kwake, nilienda tu na ID. Saizo Rin, mtoto wangu kumefika extend, kuna ule teacher sasa alikuwa anamsomesha, tulikuwa nampea mashida zangu, ananielewa. Tukilala njaa, huyo teacher angeenda ape mtoi wangu uji, ampe food na ni za kulipiwa na asilipishe mtoto wangu. Unaona? So nikaona yeye ni caring, ananiangalia, ningempea mashida na anielewe. School fees sina, lakini napitia through yeye, namwambia teacher, mimi niongelele shule, mimi sina pesa. So mwezi wa 7 nilienda shule. Hiyo mwezi wa 7 kwenda shule nilienda Thika ndio niende Saudia. Ule agent nilienda tu na shule ya training sasa. Ule agent nilienda na yeye, akaanzisha process ya kunitafutia birth certificate. Sina ID ya wazazi, hakuna anything yenye niko nayo. Alijaribu kabisa akanitafutia birth certificate na kila kitu yangu ikaingiana mpaka passport. Namshukuru sana. So pale nikiwa shule tulikuwa tunaongea bado na huyu teacher wapita. Si yuko kazi, baba yuko kazi. So watoto wako kwa nyumba, nimewacha na mzee. Mzee angenipigia niambie sisi hata hatuna kitu ya kukula. Sasa hata sijui tufanye nini. Mimi mwenyewe na kuna duka ilikuwa hapo. By the way nilikopanga deni. Umewahi nikopa deni hadi wa mtu akikuona tu hivi anakuchukia. Nikapigia huyo mtu wa duka nikamwambia mimi niko kazi mahali na sijalipwa, nataka unitumanishie hii na hii. Nikampatianga, akapatia nanga, zikaenda kwa nyumba. At least nikajua hiyo mwezi nakaa shule wako na kitu ya kula. So mimi nikamaliza shule mwezi wa 8. Mtoto alishafukuzwa shule. Hiyo ni mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10.
So venye nitokanga shule nitokanga mwezi wa 8 Thika. Nikakuja nikakaa na watoto wangu kwa nyumba. Saa mzee akaanza, nyumba tunalipa 1500 usisahau. Juu ule mbaba tunamweleza mashida zetu akakuwa at least anatu understand. But hakuwa anatupia maji. Maji ningeenda ninunue. Stima si hata tungezoea. Tulikuwa tumezoea kwa bila stima. Tunatumia candle, ikikosa tunakaa hivyo. So ilifika hapo mwezi wa 9 mwisho. Shida pia zikatukumba kabisa sasa yenye tumekopa madeni. Sina place naweza kopa rini. Tulilalanga jaa siku 2. Asubuhi hatujakula, jioni tujakula. Watoto wanakunywa tu maji, mzee amezunguka tu hata hajarudi juu. Akienda akose job, alikuwa tu anasema mimi siwezi kaa hapa. Nione mkiwa hivi. Wacha tu niende nizurure nikikosa kazi. So anazurura hadi jioni anarudi. Ana kitu. Lini hizo siku 2 nimepea mtoto huyu wangu last born amekunywa maji excess. Lini najua mtoto wangu aliangukanga kwa kiti. Akatapika ile maji yote. Akaanza kusweat. Sasa mimi nikashindwa hapa nifanye nini? Huyu na yeye ameshazoea mashida. Peter amezoea mashida. Yeye alikuwa tu analala kwa kiti. Ananiambia mama kwani hatukuli leo spaghetti. Ninamwambia ngojea jioni ninaenda kubuy spaghetti. Sasa niko na kitu rini. Huyu mtoto mdogo unaona ametapika maji amesweat, ameanguka hapo kwa kiti. Mimi nilitokanga bila viatu. Nikaandanga tu kwa ule mbaba niko na deni yake. Nikamwambia nikopeshe maziwa na mkate, pesa zangu zikiingia jioni nitakulipa. Alikubali. Mtoto wangu alikuranga ile mkate nusu na huyu akakula nusu. Ukaona mtoto alirudi normal. Sasa imefika end of September. Date 1 agent wangu akanipigia simu akaniambia visa yako imetoka. Lini nililia. Hapo ndipo nilipiganga magoti. Nikamwambia Mungu, umeona sijaacha watoto wangu nikupenda. Unaona ni mangangana na hizo mashida zote. Na lini unaona hizo mashida zote nakula. Sikuwaambia watu wetu home. Cause nikiwaambia hawatanisaidia ni kunichekelea. Siwezi chukua miguu zangu na watoto wangu nirudi pale. Cause niko na mzigo. Kama mimi mwenyewe wakunikubali, hawa watoto wangu wangenikubalia. Lini niliendanga nikapiga magoti. Niliongeanga na Mungu mambo ngapi? 3. Mungu sijaacha watoto wangu nikupenda. Mungu unaona shida zenye nimekula. Nataka nikisema nikutoka huko niende Saudi. Nyumba yenye nafika hivi huku umetangulia. Safari ilifika. Watoto ndio hawa. Siwezi waachia baba yao. Ana anything na nyumba ijaripwa na hatuna food. Nikasema unajua unaweza enda huko 2 years utrust huyu mzee mmekaa na yeye akuwa ameshaoa na watoto wako wanateseka. So hata ukituma pesa unadhani anasaidia watoto lakini ako na bibi mwingine. Mimi nilipigianga shosho wangu. Nikamwambia shosho, mimi naenda. Na vitu zangu zimeshatoka. Shosho kitu ya kwanza alikata. Akaniuliza, "Sasa unaniachia watoto watakula nini?" Nikamwambia shosho, nitajipanga venye watakula. Nikaambianga sasa si nimemwambia leo. Hiyo kitu ilikujanga kubwa. Aunti yangu alinipigianga simu. Akaniambia unaachia mamangu watoto amekulea ukiwa wa 2 weeks. Tena umpeleke mzigo hapo akulele. Hao watoi hawaendi huko. Nililianga hiyo kitu ilinishikanga nikalia Lynn. Nikamuuliza kama watoto wangu hawaezi enda huko. Hatuna place ya kwenda. Huko ndiko home. Aunti yangu alikataanga na akanikatia simu. Mwingine last born akanipigia. Akaniambia nimesema huko watoto hawaendi. Mimi nilichukua simu nikapigia shosho yangu. Nikamwambia, "Shosho, mamangu najua vizuri alikufa. Kama mamangu angekuwa uhai, si at least mngekataa watoto wangu juu shosho wako." Shosho aliendanga hivyo. Akasema,
wacha tu nikuchukulie. Unasikia, wacha tu nikuchukulie. Nilipigianga mtu simu, nikamwambia, "Oi, mimi nimeitwa." Juu nilikuwa namuelezea bado story. Nikamwambia, "Mimi nimeitwa na nimeambiwa kesho ndio naenda." Unaona? So kwenda siku naenda Saudia, nilikuwa naenda kwa nini hostel ndio tutoke huko tukienda Saudia. Nyinyi wote. Ule mtu aliniambia saizi sina do, lakini waza nikukope kwa Zenka. Akanikopea 1000 ngapi? 3. Hii 3000 kwenda kwetu ilikuwa ikule 1000 na mimi kurudi 1000. So nilifanyanga shosho yangu shopping ya 1000. Nikamwambianga shosho, kukienda kukue kuzuri, mimi nitasimama na nyinyi na nitasimama na watoto. Sikuachianga shosho hata 100. Lakini aliniulizanga, umeenda ukacha tu shopping, watakuwa kikura hii unga ama mchele ama nini? Nikamwambia shosho, nikienda jioni kuna mahali napata pesa nitakutumia. Sina hope na sina mahali nitatoa pesa. So ninataka nilisi ndio nitoke niende. So mimi nikaenda Rin. Sasa tumeshaongea na mzee na ameshakubali. Hiyo nikaendanga date 4 Oktoba Saudi. Nikakanga ofisi, nikatokanga huko date 6, nikachukuliwa na bosi wangu. Mimi Lynn venye niliendanga nikachukuliwa na bosi wangu, kufika tu kwa gate yake, hapo ndipo nilianza kuombea. Kamwambia Mungu, nimefika. Na sijui ya watu wako aje, sijui maisha yangu iko aje. Wewe nitangulie kila kitu ambacho nitaenda kufanya huku umefika. Niliendanga nikakuta ni watu wazuri. Watu wananielewa. Si nilikwambia na kuanga mgonjwa hapa. Nikigonjeka naambia huyo msichana, mimi niko mgonjwa. Angekaa niambie, wenda osha tu vyombo uende upande juu ulale. Ninalala. Yani watu wananielewa. Nikafikanga nitaleheza kulipwa Rin. Saudi tunalipangwa 24,000. Hii 24,000 mimi mwenyewe nilitoanga. Unaona mzee wangu siwezi muacha Kozrini, mtu amekuchukua ukiwa na mimba. Si ni mzuri. Mimi singemwacha. Na hata pia yeye aliona ni mashida zimefanya tufanye nini? Niachane na yeye na niache watoi. Na yeye akakubali juu ana otherwise. So mimi nilienda nikalipwa tarehe 5. Nikapigia shosho simu. Singeambia shosho natuma pesa kwa mzee. Mimi nilituma pesa kwa mzee, aende bank azitoe. Nikamwambia unitumie 15,000. Wewe kuna deni ya nyumba tu kwa tunalipa hizo miezi. Wewe lipa ndio at least uhame hiyo nyumba uende kanyumba kadogo tu. Kenye sasa hata ukienda uhustle venye ulikuwa unaona 200, 500 nini, unakula tudogo unapata twa kujiripi. Alifanya hivyo. Sema nitumia 15,000, sema baki na 9,000 Rin. Mimi nikasema, nilikuanga hadi na furiza. Nikasema sitatumia shosho 15,000, nitamtumia 14,000. Nibaki furiza nimekatwa 500, imebaki 400, sijui ya maana 50. Rin nilitumianga shosho pesa. Nikamwambia shosho nunua simu, at least niwe nikiongea na watoto. Nimemtumia 14,000 Rin. Hiyo 14,000 alinunua simu ya 6,000. Akabaki na 8,000, si ndio Rin? Shosho kumpigia simu, juu sasa nilikuwa natumia neighbor, kumpigia simu nikamuuliza, sasa ni siku ya 4 sikuongea na yeye after kumtumia pesa. Nikamuuliza, akaniambia nimpe 1,000. Sasa ni siku 4 Rin aende kuharvest. Nikamwambia shosho sina pesa. Tunajua hizi pesa zenye nilikutumia mimi sikubaki na hata kitu. Aliniuliza aje. Nikamuuliza, kwani ulimaliza pesa? Hizo ni siku 4 Rin. Aliniuliza, kwani hizi pesa zako ningekula siku ngapi? Kuna zenye tunapeangwa za orphans Rin. Alinilinganisha na hizo, akaniuliza, hata zenye tunapeangwa nakulanga siku 3, siku ni hizi zako nitakula siku 4. Hiyo kitu ilifanya nilisikia vibaya sana. Nikamuuliza shosho, unajua kwa Mwarabu mimi ni kuchoka nimechoka. Sizo unakanga chini mnapewa ukiwa umekaa chini.
kuna pesa za orphans mlikuwa mnapewa? Yeah. Zako na sistako? Yeah, na huyo kazini yangu. Anakula? Yeah. Pesa ngapi? Walikuwa wanapewa 4 months 4,000 kwa kila mtu. So mimi nilimuuliza hivyo, shosho, hizi za Saudia mimi nachokea zile unapotuka umekaa chini. Shosho alikasirikanga. Benye alikasirika, still ameniomba dhao, nimemnyima. Nikamwambia sina. Jurini unaona nimeachia huyu mzee 10,000 alipe madeni za nyumba na alipe pia mtu wa duka, hata akubaki na kitu. Shosho akakasirika. Sijampia hiyo dhao moja, na unaona ni siku 4 nimemtumia. Pale haya saa akakaa kama hajaniongelesha. Mimi mwenyewe nikatafuta tu ule jilani. Nikamtuma nikamwambia, si unaona amenikatizia hadi kuongea na watoto na nimeshamnunulia hadi simu. Akaniambia hajui kuitumia, hata nilikuwa na inunua ya nini na sijui hata kuitumia. Lini nilitumanga huyo msichana, nikamwambia hebu ende uongee na shosho, umuulize mbona amenyamaza na nilinunua simu, na ukiwezekana unipigie watoto picha. Alimkataza. Nikampigia audio. Nikamwambia washo pea shosho simu niongee na yeye. Nilisikia maongezi yake hataki kuongea. Haya, nikamuuliza washo kwa nini shosho hataki kuniongelesha? Alifinya audio, shosho akanirudishia akaniambia mwambie juu ya ile 1,000 ndio maana. Hiyo ndio maana sitaki kuongea na yeye. Lini nililia. Nikamwambia huyo msichana, kwa nini shosho hataki kunielewa? Kwa nini hataki kunielewa? Huku Saudia mimi si pesa napata bure, nachoka. Shosho akanyamaza hapo iniongelesha tena. Nikatumanga pia kazini yangu. Nikamwambia ndio unipigie watoto picha. Shosho alimkatazanga, wachana nao. Ile siku nitampigia. Mimi mwenyewe ndio nitapiga picha nimtumie. Tukanyamazanga. Kukafikanga sasa end month ya November. Date moja shosho aliweza kutumia ile simu kunipigia. Haniambii sasa ama Saudi uko aje. Si unajua uko tu kusurvive ni Mungu. Unaweza amka ujipate huko. Haizi nisalimia ama kuniuliza. First thing ananiambia nadaiwa pesa ya maziwa. Mtoto ana kitu, sijui kila kitu mashida yenye hata haizi nisalimia. So ikafika mahali nikamwambia Trist, pea mtoto wangu simu niongee naye sasa huyu Peter. Peter alisema, "Mom, tulifuniwa nguo, shosho hakuripa, tuko na pesa ya maziwa. Mom, mimi naitishwa vitabu shule." Shosho alimwambia leta hiyo simu na akaikata. So tena kutoka hapo date 1 hadi date 5 alikuwa sasa amezoea kunipigia simu, ni mashida, mtoto hajafanya, hakuna hii. Mimi Lynn unaona nilimpea 14,000. Nikaona hapa sikupei 14,000 tena. Mimi nitaenda nikufanyia shopping, nilitumanga mzee. Nikamwambia juu tunaelekea Christmas. Na mimi si trust shosho. Kuongea ukweli siwezi mtrust. Dhuru zenye zote anatupitishianga na pesa siwezi mtrust. Nikamwambia mzee, wewe enda home. Nunulia watoto nguo za Christmas na ununue shopping. Nilimwambianga anunue unga 12 ya uchapo, mafuta lita 5, mchele kilo 10, kila kitu hadi kiberiti alinunua. Na akampea 2,000 na mia ngapi? 5. Shosho alinipigia simu hadi hiyo audio niko nayo mpaka wa leo. Akaniambia mzee ameleta kila kitu na akaniletea mafuta mingi sana. Nikamwambia ni sawa, lakini ujue bado mimi nataka kenye tuliongea na wewe. Sasa nataka pesa. Juu mzee akusema zile pesa ni mimi nimetoa, ni yeye tu alienda tu kama mzee tufiche tu aibu. Yeah. Shosho akaniambia sijatuma pesa. Alinitumia audio akaniambia mimi nimeona umekawia sana kama hujatuma pesa. Na ninajua ile siku zingine unatumanga. Huyu mama wa maziwa ananidai na usisahau pia mimi nataka yangu. Unaona? Mimi nikamuuliza guy shosho,
hata kama umefanyiwa shopping hadi kiberiti ama nini tena unataka pesa zingine, mimi nitatoa wapi? Nikamwambia mimi hata Mwarabu ameniambia nilipi mwezi, hata nilipa ile mwezi ingine zikiwa pamoja. Shushu alikasirikanga na akakata simu. So mimi nikakanga chini na mzee wangu nikamwambia mimi Saudi nitatoka bila anything. Au watoto wakikaa wapi? Huko. Nikamwambia ana asante. Nampea hizo zote najitolea tunabaki bila. Nikamwambia wewe fanya hivi, enda uchukue watoto. Juu yeye hakuwa kazi. Akaniambia ni sawa, sasa nitaenda nimwambie aje. Shushu mimi nilimwambianga watoto wanakujiwa waende watembee, after Christmas watarudi. Aunti zangu walimwambia watoto wakichukuliwa huko wasirudi. Si tulikuwa tumekukataza hiyo mzigo. Pale venye alichukua watoto aliambiwa hata waitumiwa hata 100 juu ya watoto wangu, hata waipigiwa simu, nao ni sisters wa mama yangu. Linu naona. So venye watoto walichukuliwa nasikia wameambiwa wasirudi huko. Pia mimi naambiwa ujue watoto wameambiwa wakitolewa huko wasirudi huko. Kesho alikaanga mahali. Akaniambia mimi hata wakichukuliwa nitakuwa na amani na nitapona, hata wanafanya nigonjeke. Mzee aliendanga akachukua watoto akakaanga na wao kwa nyumba. Si unaona amesha spoil shosho, at least aone ako na pesa na tunasaidia watoto pamoja. Aliendanga akachukua watoto date 23 na alikuwa ameenda date 7 Disemba, tena amewaendea date 23. Akaenda kakaa na wao date 28 hadi date 4 January this year. Sasa tukaambiana Lynn nyumba yenye alienda pia yeye mwenyewe ukiweza tu iona hivi ni nyumba squeezed, natosha tu kakitanda ka 3x6. So akaniambia ni ploti kubwa na choo ni ngapi? Ni moja. Na yeye bado anazunguka na kibarua kutafuta kibarua. Cause nilikuwa nimemwambia wewe juu nimeenda Saudia, si unajua naweza either kosana na boss ama wanirudishe office. So wewe usinitegemee sana, wewe endelea na ile kazi yako. Ukipata kibarua fanya. Ukikosa ka. Akaniambia Lini ni sawa. Si ameendea watoto. Mimi nimemwambia wewe kaa na hao watoto hiyo date 28 juu hakuna kazi from 23 hadi date 4. Hakuna kazi zilikuwa zimefungwa hadi hizo za mjengo. Akakaa na watoto. Hapo penye kukaa na yeye sasa bado pita ule mwalimu hao, hata nikipanga mipango kwenda Saudia nilishakuwa namjulisha. Huyo ticha wao. Yeah. Huyo ticha anaitwa nani? Anaitwa Phyllis Njeri. Okay. So mimi venye hadi kule home kurienda niliambianga Phyllis kuko hivi na hivi, na alikuwa pia pale nikimwambia ananiambia wewe venye kutaenda utaniambia. Mimi nikamwambia na nikamwambia watoi wameendewa na wako na baba yao. Akaniambia mimi hata nilishaacha shule juu ya 1 2 3 yenye yako ni explainia. Akaniambia ukiniletea watoi nitakuangalilia. So unaona watoi bado wako na baba yao. Nikamwambia ni sawa. But kulingana na ile kia alikuwa ananiangalilia pita akiwa shule. Na kumpea uji, kumpea chakula ukamtrust. Na school fees siku analipa yote, kadogo tu ananiongelelea mtoto anaendelea. Saa venye mpaka ilifika to an extent mtoi akafukuzwa shule nikakaa na yeye kwa nyumba. Njeli akaniambia ni sawa, we wakikuja nitakaa nawa. Mimi nikikumbuka mambo yenye Njeli amenifanyia pale nyuma, nikaona at least atanichungia watoi nini vizuri. Date 4 ikafika. Nikaambia mzee, si unajua mimi sijalipwa na saizo hata hatujasave hata bob. Nikamwambia wewe ngoja nilipwe upelekee watoi nje ili wewe uendelee na kuhustle kwako, juu unaweza nitegemea mimi nirudi ofisi. So tuko tumeongea mimi hata nikiweza rudi ofisi at least naweza kuwa na kamia naweza push kwa watoto, akienda apate ka pesa
anaweza kujilipia tu kanyumba. Mzee akachukua nguo akapelekea Njeri. Tumeshakubaliana na Njeri, mimi sasa ni yeye tunaongea na mimi na communicate na mzee. Nikamwambia chukua nguo pelekea Njeri. Akapelekea Njeri. Njeri alikuwa ana expect anapeleka nguo na watoi. Juu hatuna kitu na uwezi mpatilisha watoto hivyo bila kitu. Nikamwambia Njeri, nguo zimekuja, akanipigia simu yeye mwenyewe na WhatsApp akaniambia mama Pita, nguo zimekuja na hajaleta watoi. Nikamwambia Njeri, mzee si unajua ana kitu na yuko kazi. Ngoja nalipo date 5, pesa zifike date 6, afanye shopping, alete watoto. Njeri akakubali, akaniambia ni sawa, mimi niko hata kuna place ninaenda. Lini si nililipwa? Mzee akafanya shopping ya everything. Juu hata Njeri mwenyewe aliniandikia Pampers aliba ile kubwa, kila kitu. Za Devi sasa. Za Devi na Pita. Na sasa wakaenda wakatafuta shule ya Pita, nikamwambia wewe nitafutie shule cheap. Cheap ni ya 1500. Njeri walienda na wakafanya hivyo. Venye walifanya hivyo, Njeri aliniambia kuna kitu moja imebaki. Nikamuuliza ni gani? Akaniambia watoto hawezi kula ugali na mchele kila siku. Ongeza spaghetti. Mimi nikamwambia mzee nunua spaghetti. Wakamaliza nanga hivyo. Si tukaendelea kuchat na Njeri. Watoi Njeri alikuwa na familia, alikuwa na bwana na watoto ama ilikuwa tu peke yake? Njeri alikuwa anaishi peke yake. Okay. So nikamwambia spaghetti zimenunuliwa, akaniambia ni sawa. Mimi tukaendelea kuchat na Njeri. Akaniambia mimi mama Pita na furahi, unajua sinanga mtoto, na furahi watoto wakiniita mam, Kadevi kananiletea hadi wageni kwa nyumba, kanatoka kanacheza. So unaona ni Januari yote na mimi nafurahi. Namwambia Njeri, asante sana, hizo message niko nazo Rin. Namwambia asante, niangalilie tu kama mama yao. Si unajua ile situation nimepitia ndio nikajipata Saudia. Njeri ananiambia mama Pita, mimi nitakuangalilia watoi vizuri. Nikamwambia ujue Pita alikuwa amekuwa na woga home. So hata akifanywa kitu angesema. Nikamwambia Njeri, uniangalilie Pita akuzoee, mnashazoeana hizo miaka 2 ukiwa ticha yake. Nikamwambia wewe mzoeane na Pita, umuongeleshe at least afanye nini? Afunguke. Akaniambia Devi kana kuanga kasumbua, ukikaambia kitu kanaria. Nikamwambia Njeri, ni venye mtoto haja kuzoea. Njeri aliniambia mimi naelewa ni mtoto na siwezi kafanyia kitu. Nikamwambia na usimchape. Akaniambia ni sawa. Sasa tuko Januari inaisha. Nikamwambia kukafika date 1 sasa Feb. Nikamwambia Njeri, si unajua Rin, mwisho wa mwezi na kuanga ni tarehe 1. Nikaambia Njeri, nivumilie sijalipwa. Si unajua ni date 5 umewa nalipwa. Njeri aliniambia, ni sawa mama Pita, juu mimi nakuelewa. Simama hapa. Ikafika date 3, mwarabu wangu akaniambia mimi tutakulipa on Thursday. Puki, bring the chairs. Akatuambia nitakulipa on Thursday. Nikapigia Njeri nikamwambia Njeri, nitalipwa on Thursday na pesa zako zitafika Friday. Hiyo sasa ni date 6, nalipwa date 5, date 6 nikamwambia pesa ndio zitakufikia juu nitatuma through mzee. Njeri aliniambia ni sawa mama Pita. Tukaongea na Njeri wangu ya siku. Lynn, sijui. It's okay. Njeri nipeleke yangu wa pesa date 6. Njeri alikuwa ameniitishanga 600 kwa wiki za kufua nguo ezifua. Njeri breakfast ilikuwa yangu na nimfanyie shopping.
na nimlipe. So zote zilikuwa zinakuja 13,000. So nikaambia Njeri, pesa zako zinakuja leo jioni. So alikuwa anataka pesa ya? Namlipa 5,000, 300 and 500 ya kuosha food, 600 ya nguo na ya breakfast. So zote mimi nikampea 10,600. Nikamwambia juu ya graduation nimpe 13,000. Nikamwambia juu pitako na graduation this February bado wacha nikupei hizo. Na Njeri akakubali. Akaniambia ni sawa. Lakini pale Januari mzee alichukua watoto weekend ngapi? Mbili. Njeri akamkataza. Sasa venye niliwarudisha akawakataza. But Peter aliambia babake, baba unajua sisi tunakaanga chini. Walikatazwa kukaa kwa kiti. So Peter sasa anaambia babake vitu. So akamwambia tunaambiangwa tukae chini. Julin sina otherwise, nikaambia Peter, wewe nitawabaia tu viti tudogo tule twa plastic, na tukasema ni sawa. Si sasa hapa nimelipa Njeri 10,600 na watoto wakapelekwa yogurt na biscuit na baba yao. Njeri aliniambia thanks, nimepata do na baba yao amekujia watoto na biscuit na yogurt. Sasa hiyo ni date 6. Nikamuuliza na amekujia watoto na tu viti. Njeri alisoma na hakureply. The following day nikamwandikia hi, Njeri hayuko online. Lynn ikafikanga date 10. So hiyo unamwandikia hi ni date 6. Nimemlipa date 6. Yes. 7 morning ndio namwambia hi. Njeri wangu hiyo ya viti alisoma uko na boutique, hiyo hi imeingia tu moja. Yeah, so on date 10 February ndio niliona imejiandika 2. Nikamwambia hi Njeri. Lini nilikuwa nimemwambia anitumie picha za watoto, akaniambia wewe nitakutumia tu. Na unaona ameka boundary mzee asiende kuona watoto. Ati wakikuona kabla wa adapt tena ama wachukue uende na wao kabla wani adapt kadevi kanafanya nini? Kana react. Yeah. So mzee akasema ni sawa, lakini mimi wacha nikujange basi waonea wapi? Huko kwako. Njeri nimemlipa date 6. Ameniambia thanks nimepata do na amekujia na watoto yogurt na biscuit. Date 7 nikamtext hi. Ilienda moja hakureply na ikuingia. Date 10 nikaona Njeri online. Kamwambia Njeri, mambo? Kaniambia poa. Nikamwambia sasa si nilikwambia unitumie picha za watoi? Njeri aliniambia ako na mkopo ya 500. Lini nilipa hiyo mkopo? Njeri hakuwa irudi online tena. Lini nitumia credit 1,000 nikaeka 1,000 nimpigie direct. Simu ilichukuliwa na mbaba. Akaniambia Nje ako kwa nyumba. Sikukufa moyo. The following day tena nikapiga. Nikamuuliza, Njeri alichukua, nikasikia ni sauti yake, but alipea watu, ukasikia ni watu wengi wanaongea, nikakata simu. Na mbona uambii baba watoto aende kwa Njeri? Nilipigia mzee. Nikamwambia mimi nimepigia Njeri simu na mzee amechukua, akasema ilikuwa saa 3 usiku na Njeri akasema, mzee akaniambia Njeri yako wapi? Kwa nyumba. Mzee akaniambia wacha mimi ni call. Yeye alipiga simu, Njeri alishika simu. Penye alishika simu aliongea na Peter. Peter akasema baba sisi tuko sawa, na Njeri akaongea vizuri. So Njeri hakuwa anataka mimi niongee na yeye na hataki nione picha za watoto wangu. So mzee nikamwambia na mbona hataki niongee na watoto? Mbona hataki hata nitume picha? Unajua mwenzi zangu Rene sa parent ilikuja nini? Njeri kuna kitu yenye anafanyia watoto. That's why mimi nikiwa mama yake nikiwaona nitajua. Mzee akaniambia saizi niko kazi Thika. Nimepata kibarua ya siku ngapi? 3. Na huyu foreman mimi nini huyo sijui ama ni supervisor ama ni nani. Mimi nikiacha Njoki hii kazi najua hata akipata kwingine atanipea. Ngojea tu nimalize Sunday nifanye nini? Niende. Sasa tumefika hadi
23 hapo ndipo sasa tumeanza kubageni kuhusu Njeri. 24 kukasemekana ni lazima mtoto aende na snacks. 24 February. Yeah. Sasa Njeri anakuambia Thursday. Aniambia napigia mzee asubuhi sana. Mzee akaniambia the same Thursday. Akaniambia Maureen ananitanga Njoki. Unajua mimi sijaripwa. Na si unaona leo ni Thursday naweza lipwa Saturday. Nikamwambia mimi labda nikufurizie. Nilifurizia mzee 330. Akatumia Njeri. Njeri alimwambia na mimi sina simu. Unaona? Na graduation ni yake ya kesho. Mimi nikaambia mzee, si unaona nilikuwa na ile mzigo ya kulipa graduation. Graduation ilikuwa ni 1500. Lini na ninaona bado ni mingi. So mimi nikamwambia mzee, juu inakuanga sherehe. Wewe omba ruhusa. Ambia huyo foreman wako unaenda graduation ya mtoto na uwezi kosa. Mzee alifanya hivyo. Akachukua miguu Friday asubuhi. Akatoka hapo Thika na akaenda kwa Njeri. Alikuta kumefungwa na konji. Kufungwa na konji. So mtoto wangu Thursday alikuwa ameua mtoto. Aliua mtoto on Thursday. Thursday ndio kukuja Friday asubuhi. Saa 9 aliua mtoto. Hiyo kuua mtoto akamlap na wakaenda kwa kiateka, wakaitisha ufungu, wakafungua gate na wakatoka. But hiyo ni Peter alisema. Juu hiyo Friday Peter ameenda graduation rin. Tupeleke pole. Turudi nyuma kidogo. Mtoto ni Davis sasa ameuliwa. Aliuliwa. So babake anafaa aende kwa graduation Friday. Yeah. So amefika Friday kwa Njeri, amepata kumefungwa na konji. Yeah. So Peter akiongea nawe baadaye anakuambia Devi aliuliwa Thursday. No. Tupeleke hapo tuelewe. Peter ameenda graduation Friday. Na mtoto ameuliwa Thursday na Peter hajasema mtoto aliuliwa aje. Ameuliwa. Ngoja nikwambie Lynn. Niambie. Hiyo Friday wamemaliza graduation. Mzee ameenda kwa Peter kwa Jelly amepata amefunga. Mimi venye alinitumia first picture juu kwa graduation mimi nilimwamkia nikamwambia hai mlienda graduation. Tulienda. Nikamwambia hey si unitumie picha sasa wakiwa na Devi na Peter. Nikamwambia juu hiyo ni sherehe uende na watoto wote. Aliniambia nilipita kwa Jelly na hayuko na Peter nimempata shule. Unaona? Nikamwambia mbona ukwenda na Devi? Ndio ni sherehe ile msikule sherehe peke yenu. Akaniambia hapana kwa Njeri hakuna mtu na amefunga na konji na Peter ameniambia teacher alikuwa anamuita teacher walienda na Devi usiku job. Unaona? So mzee akauliza Peter na sasa wanakujanga saa ngapi? Najua watakuja jioni. So nani alipeleka Peter shule hiyo siku? Peter aliachanishwa kwa nyumba Rin. Akaamka juu anapenda shule kabisa, mtoto wangu anapenda shule kabisa. Akajitayarisha na akaenda shule. Na hakusema kitu chochote. But mimi venye Peter nilitumiwa picha Peter. Nani alikutumia picha? Ni mzee sasa kwa graduation. Ni mzee. Nikamwambia smile Peter ana smile ni fake. Ni fake. Akaniuliza kwa nini? Mimi najua Peter wangu. So venye walimaliza graduation, mzee akaambia Peter tuende. Hata muacha kule juu unaona hakuna mtu. Na ajui Njeri alienda wapi. Peter akaambiwa waende na baba yao wakae ndio jioni atamrudisha. Lini Peter alikataa. Akamwambia mimi teacher aliniambia nikienda na wewe atanichapa. But baba nikifunga shule, unikuje miska inaticha tena. Akamuuliza mbona, unachapangwa, nikifanya makosa. So mimi nikaambia mzee, unaona hiyo sura ya Peter, hadi lashes za uchafu amekawia kama hajaoshwa. Peter alikubali, akaenda akachokwa kiateka. Kai. Unaona?
So hiyo ni Friday Lynn. Mtoto amekaa Thursday, aliona mtoto wao akiuliwa hivi na macho na hajasema na hajaambia mtu. This caretaker mwenyewe alimwambia ende aoshe damu. Aoshe damu. Hiyo Thursday alimwambia aoshe damu. Juu si wameua mtoto. Damu ilimwagika. Na Peter ameambiwa arudisha ufunguo kule. Juu huyu Njeri wamekava mtoto, wametoka na yeye. Juu gate huwa inafungwa. Huyu walipea Peter ufunguo arudishie caretaker. Asubuhi na Friday alienda akapata damu na akaambia Peter aoshe na asiseme. Caretaker aliambia Peter aoshe damu. Peter ataambia babake na alimekataa kwenda na babake. Amesema achwe huko kwa hiyo caretaker. Hiyo caretaker ameona baba mtoto na hawezi sema kuna anything imehappen. Hawezi sema aliambia Peter aoshe damu. Na huyo caretaker tu bado wako hapo tu na ananiambia story venye kurienda. Caretaker Na ni mama ako na watoto. So Peter ameenda amekaa pale. Peter amekaa Friday, Saturday. Kwa nyumba hii na mtu. Ya caretaker sasa. Ya caretaker. Juu ameshamchukua. Peter aliambiwa siende na babake. Juu I think teacher alijua akienda na babake atapeana kila kitu. So akaambia usiende na ukienda nitakuwa venye nimeua mtoto wenu. Peter alienda pale akakaa Friday, Saturday, Sunday. Mzee wangu si Sunday tulikuwa tumeagree na yeye akuje ndio aone nini? David. Aone watoto. Juu sasa ameona Peter na hakuona David na kule ameomba siku moja hiyo Friday. So huyo angefutwa kazi na otherwise. So akasema avumilie hadi Sunday. Alikuja Lynn. Alipata ule caretaker hapo nje na Peter na beshte Riru wa Njeri. Kumuona ati wanamwambia Njeri hajakuwa huku for 3 days. Sasa tunataka twende mama harusi tukamwangalie huko na tukawaangalie huko na Devi. Walijuaje ameenda mama harusi? Walijuaje Lynn? Walijuaje? Na Peter anajua everything. Walijuaje? Na bado Peter aombi dad. Peter ambi kitu. Anaogopa. So mimi nikiwa nimekaa nilitumiwa na beshi yangu bado wako Saudi akanitumia kapicha ka Devi. Akaniambia Kinjo si ni Devi. Nikamwambia ni Devi wangu kwani kumeenda nini? Akaniambiwa huyu mtoto ameachwa mama harusi. Unaona? Amuliza ati mama harusi. Aje na Devi hajakuwa mgonjwa. Lakini mindset zangu zikapiga. Labda aligonjeka, Njeri akaogopa kwenda kulala na yeye wapi? Hosi. Akaona tu acha nimwache wapi? Hosi. Sasa ubeshte yako mwenye amekupigia picha amejua aje Devi ako mama Lucy? Sijui juu mimi kwanza nilichanganyikiwa Lynn. So hata sikuwa imongelesha tena. Venye alinitumia picha alisema aka katoto kanauliziwa kako hosi. Ngoja kidogo. Mtoto alikuwa hosi. Na picha nani alipeana ya? Hiyo ndio kitu huo inanishangaza. Ilifika aje? So mimi nikamwambia walituma picha inakaa aje? Ya David tu. Akiwa sawa. Kabisa venye tu unapinga kama mtoto wako picha. So ilikuwa imepigiwa hospitali ama ni picha ulikuwa nayo hapo mbeleni? Hiyo ni picha nilikuwa nayo mbeleni ndio Njeri venye watoto walikuwa wanapeleka kwa Njeri nilikuwa nimepigwa picha mingi. So mimi nikamuuliza David hajakuwa mgonjwa lakini wacha nitume kazini zangu. Kuna kazini wawili wako Utawala. Kawaambia endeni mama Lucy mniangalilie David labda Njeri aliogopa kulala na yeye wapi? Hospitali. Kazini zangu walichukua gari wakaenda mama Lucy. Na mimi nikapigia mzee. Akaniambia mimi hata niko hapa nje na hawa kiateka wananiambia wajaona Njeri siku ngapi? 3. Sasa walikuwa wanataka kwenda kuangalia mtoto mama harusi wakiwa na Njeri. Nikamuuliza aje. Walijuaje ako hospitali? Na mbona hawakusema? Akaniambia hapana, wacha twende tukaangalie. Peter hajaongea Lynn.
Venye wanienda mama harusi nilimconnect nao kazini zangu. Wakaenda wakafika mama harusi. Kufika mama harusi walizunguka world. Siku na kuanga na registering, mtoto amegonjeka, amefanya nini hivi. Wakakosa mtoto. Wakaambiwa waende mochari. Lynn walienda mochari. Wakapata David Ndongo. Hata hajaandikwa David Ndongo Gaku, aliandikwa David Ndongo peke yake. Na jina hakujiandikisha Phyllis, alijiandikisha Paris Njeri. Ndio alimleta mochari. Yeah. Na akaandika namba yake ya simu. Lynn, mtoto hajakuwa hospitali, hajakuwa mgonjwa. Aliingia aje mochari mama harusi. Mtoto, mimi Lynn hata venye nilifika, nilisikia kupagawa na kichwa. Juu kuona mtoto, singemtambua Lynn. Kwa nini? Mtoto ako na majeraha kila mahali. Mtoto amegongwa, amepasuliwa huku, amechomeka. Mtoto amechomwa kando kando. Lynn, mtoto ana nyama hapo kwa mguu. Lynn, mtoto amecholwa, vidonda, amechapwa. Amechorwa nini? Amechorwa tattoo pattern. Na si tattoo ile ya kawaida, unaona ile ya kudunga, unaona ni tattoo ya kuingizwa kwa nyama. Na kisumoto. Walikuwa na choma sijui nini. Peter alikuwa anasema walikuwa na choma hadi pipe wanachoma wanamdunga nayo. Lynn, swali yangu ni mtoto alikubaliwa aje mama Lucy? Alikubaliwa aje na hizo majeraha zote? Hawakuchukua ID ya Njeli. Na Njeli alijiandikisha mtoto hakuwa mgonjwa Lynn. Walimchukua aje na hizo majeraha zote? Njeli alimfanyia unyama huyo mtoto wangu. Na mama Lucy wakamchukua. Mbona walikubali kumchukua? Na Devi si mgonjwa. At least Devi angekuwa mgonjwa, alale pale hospitali, waseme process ilianza hapo. Devi aliletwa kama akiwa amekufa na wakamchukua. Akiwa hivyo mwili? Yes. Akiwa hivyo mwili. Hajafanywa matibabu mama Lucy. Aliletwa kama amekunjwa na leso. What? Yeah. Ilifika mpaka hapo aje. Alimchukua aje huyo mtu wa mochari? Kungi ukuni tuli. Alichukua aje huyo mtoto? Maswali yenye niko naye. Na wakakubali kuchukua bila ID ya Njeli. Njeli aliandikisha namba yake na akaandikisha jina mbaya. The real number ya simu? Yes, the real number. Ndio iliandikishwa kwa mochari? Yeah. Okay. The real number ya simu. Yeah. So yeye ndiye alipeleka mtoto. Yes. But akajiita Paris. Yeah, si Phyllis. Yes. Sasa hakuna police statement. Hakuna police statement. Akuuliza mbona huyu mtoto wako na majeraha hizi zote? Na juu hiyo siku ndio aliuliwa hadi hiyo kupasuliwa kwa kichwa na alikuwa na damu. Wakuuliza mbona ako hivi? Wakuuliza mbona huyu mtoto wako na hizi majeraha zote? Mbona? Na wakachukua mtoto wangu Lynn wakamweka mochari. What? Mbona walifanya hivyo? Mbona walikubali kumweka? Na wakufuatilia Njeli. Mbona? So Peter ndiye anakuambia sasa wamempata mtoto, si ndio? Peter aliinua mikono. Akasema baba, sasa mimi nitaongea ukweli na usinichape, nilikuwa naogopa. Akamwambia daddy, kulikuanga Thursday. Mtoto wangu anajuanga kila kitu. Akamwambia baba, kulikuanga on Thursday. Hatukuwa tumelala. Sisi baba, Njeli alikuwa anapika chakula, wanakula hivi na uncle alikuwa anaitwa Jackson, boyfriend yake. Wanakula, hatupewi food. Devi akijisuzuria maji, Pupuli alikuwa anaambiwa afuize nguo kama ana nguo. Anachapwa baba kama ana nguo. Ndio akatoa hadi marks zake za mikono. Kamwambia baba, niangalie sasa. Peter, akona marks? Lynn, unaweza ona mtoto wangu huyu, naona anatembea hapa, huwezi amini. Sasa Peter akasema baba, wacha nikuambie kila kitu. Thursday jioni, auntie tulikuwa tumekaa chini.
Devi akajipupulia hiyo usiku. Ticha alianza kuchapa Devi. Na mimi nililia. Akamwambia ticha, wacha kuchapa Devi. Boyfriend alirukia Peter. Akaanza kuchapa Peter, akamchapa. Na Angel anainua Devi juu akimgongesha. Gai. Devi zile vidonda alikuwa amechomwa, alikuwa na chapo zikimwagika damu. Devi akaona Devi ameanguka chini, damu imejichola sana. Ati Devi alianza kushake. Tita alichukua pipe akaingiza mwiko, akamugonga tu kichwa. Na hapo ndipo Devi alipokufa. Peter alisema aliona Devi amerosha miguu karibu amshikilia, na Devi akanyamaza. Tita alichukua viatu mbio. Akachukua viatu akavaa, na yeye ule boyfriend akaachana na Peter. Wakachukua mtoto wakamkunja haraka. Wakaenda kwa caretaker. Boyfriend akaitisha ufunguo. Na wakatoka wakaenda. Na wakaambia Peter chukua ufunguo urudishe kule. Na Peter akarudisha. Na akakuja kwa nyumba akalala. Na damu. Zindi huyu caretaker alikuja asubuhi akapata uko damu hadi kwa TV kila mahali. Na akaambia Peter chukua dasa uoshe. Na Peter akaosha. Mbona huyo mama alifanya hivyo? Na ako na watoto. Mbona alikubali kuambia Peter afanye hivyo? The caretaker. Rin, ulifika aje sasa wakakuambia ukiwa Saudi? Sasa mimi Sunday Rin, kazini yangu wameenda, wameona mtoto, wamekubali ni Devi. Hata wakuwa wanamjua. Devi ametolewa meno Rin. Devi ametolewa meno. Peter alisema hiyo meno ilikong'oka, hata akupewa maji na akaendelea kuchapwa. Linjeli alichukua chai anamumwagilia mbele ya brother yake. Anamumwagilia hapa. Si uchungu ati ya wanza mumwagilia hapana. Anamumwagilia hapa. Anatoka anamumwagilia pengine. Hivyo. Tutakiona. So mimi hiyo Sunday nilipigiwa simu. Wakaniambia ni ukweli ni Devi. Na Devi hatakuwa tunamjua venye amefanywa. Nikamuuliza, mko na uhakika ni Devi? Wananiambia Lynn, kitu ya kwanza kuna Nelson Mike Midhamo, yeye hutetea watu wa Gulf. Nilimtumia tu audio. Akaliprai. Akaniuliza what, nikamwelezea kila kitu. Kutoka hapo akaanza kufuatilia agents wangu unaona kule singepewa ruhusa. Juu contract yangu ijaisha. Akafuatilia agent wangu. Mimi nashukuru Nelson sana junior alifanya nifike huku. Nitakuja. Akapigia agent wangu na huyo mwenye Steve alikuwa amenileta, akapigiwa simu. Akasema mimi nitafanya juu chini hadi Maureen arudi hapa. So director anaitwa Eunice Mwangi. Mama ako na heart mzuri kabisa na Mungu ambariki. Juu Warabu wangu wajui Kizungu. Alitafuta hadi mtu mwenye anajua Kiarabu huku Nairobi. Wakaongea na nani? Na huyo boss wangu. Wakaongea wakasikilizana. Huyo Eunice alikuwa amejitolea hadi kunilipia flight. But boss wangu akasema si tunapenda Maureen. Akakulipia? Wakasema si tunapenda Maureen, tunapenda kazi yake. Na that's why tukampea hadi ruhusa aende. Hivyo ndivyo nilijipata huku. Mike amefuatilia hadi alikuwa analipa DCI kumbe alikuwa DCI fake. Akamkula pesa na akamblock. Sorry. Mimi kufika huku on Tuesday last week ndio nizike mtoto on Wednesday. Kufika huku agents wangu ni wazuri sana. Juu Rin
Hakuna mtu wa kwetu alinikujia airport. Hata kama si agents wangu, singekujiwa na mtu na sikuwa najielewa Lynn. Hata kina shosho? Hakuna. Hata aunti zako? Hakuna. Agents wangu ndio walinikujia airport. Wakanichukua wakanipeleka hadi kwa kina mzee. Tukatoka kwa kina mzee tukaenda hadi mama harusi mochari. Nikaenda nikaona mtoto wangu hivi na macho. Lynn, ile picha kwanza nilipita hivi mtoto nikiwa nimewekewa hivi. Kichwa ya kwanza niliona kichwa ya mtoto. Kichwa imeharibiwa ikae kichwa ya mtoto. Hapo ndipo tu nilisikia nimeishwa na nguvu. But agents wangu wakanishikilia tukaingia mama harusi. Niliona Devi kweli. Hapana kutoka hapa kichwa hivi. Jua alikuwa amefunikwa hadi hivi nusu. Nikaona Devi uso kweli ameharibiwa kabisa. Na kalikuwa sahi how old? 3 ama 4 years? Yeah. Sasa nikamwambia ndio niamini kweli ni Devi. Nifungulie chini. Kunifungulie chini. Uko kumbe ndiko wasi. Ndio maana alikuwa amefichwa. Lynn, ungeona mtoto wangu huko chini. Pia hii mkono amekatwa vidole. Mtoto wangu amemharibu kabisa. Lynn amemharibu. Mtoto wangu ungemuona mgongo. Ungesema ni Devi. Mimi maswali yangu iko tu hapa. Mama kiateka ameambia mtoto aoshe damu. Na huyo mama bado ako kwake. Ako Kayole hapo kwa maji. Okay. Mbona akaambia mtoto aoshe damu? Yes. If hakuwa anajua kitu chochote. Then hiyo Sunday ati wako hapo nje wanasema wakiwa na huyo beshte ya Njeri. Wakatafute mtoto mama harusi. Walijuaje ameenda mama harusi? Na wako tu hapo tu wanapumua na wanatembea ujue. Haki ya mnyonge haiwezi patikana. Sorry nimezika mtoto Friday. Nikaenda kwa kazini yangu. Watu walikuja mazishi akina shosho. Lynn, wacha nikuambie. Nimezika mtoto saizi, sikujisikia. Nilianguka na nikapelekwa hosi. Na nikarudi bado nikiwa weak. Shosho yangu juu mimi nilikuwa nimeambia Nelson. Juu watu walikuwa wananiuliza mbona sikuacha watoto home. Mimi nilifunguka Lynn. Juu hiyo kitu ilikuwa bado inaniuma. Nikaambia Nelson. So Nelson ali-explain. Shosho walikujanga meeting na aunti zangu. Kuni question hiyo time. Mbona umenianika? Mbona ukasema maneno za kwangu? Situngekaa chini uniambie. Lynn, hiyo ndio ilikuwa light time ya kuniuliza hizo maswali. Agent mwenyewe akamuuliza, umewahi kufisha mtoto? Ulisikia aje? Hivyo ndivyo huyo msichana anasikia. Hizi si masaa za kumuuliza hizo maswali zote. Shosho alisimama akasema, anataka rorashio, nimlipie rorashio yangu. Yeah, niitisha rorashio. Agaya. Alisema nilipe rorashio yake. Nanisa Lynn, mimi nimekufiwa. Hajui peni yenye nimepitia through between. Hajui, lakini ananiitisha rorashio. Nilipe rorashio. Niko na nini Lynn? Saudi kutoka hata na 5 bob. Ananiitisha rorashio. Huyu ni mtoto wangu saizi hatuna kwa kuishi. Lynn. Mimi sijapata kitu ya kukula Lynn. Ninatoa wapi pesa ya rorashio nimlipia rorashio? Kai, what am I hearing? Wait. Mtoto wangu ataenda kwa shimo 2 minutes. Amekuja kuniingililia. Lynn, hivyo ndivyo nafaa kufanya. Na plus, unaona wale aunti walinipigia simu direct. Yes. Hawakukuja mazishi. Juu walijua chenye walifanya. Huyu shosho badala watoto tu. Badala tu agoje hata nipate peace of mind. Na saa hizo anasema tukiwa kwa kina mzee juu ndikuwa mulizika tulizika Devi.
Lynn, hivyo ndivyo mtu hata kama anatuchukia aje Lynn. Juu hiyo ni kutuchukia yenye ina mbele wala mwisho. Hiyo ndio the right time alikuwa anafaa kuniuliza mambo kama hizo Lynn. It's not the right time. It's not the right time. Lynn, Shushu ametupitisha mambo magumu na that's why sisi tuko hivi. Na mimi nakuanga na hiyo pain. Hiyo ni kidonda. Plus Njeri akakuja kuniweka kidonda ingine juu. Hebu niambie Lynn. Saizi mzee ana kazi, kozi venye kulizikanwa, haizi rudi pale kazi. Si unajua kazi ya mjengo venye inakuanga? Najua mami. Ukikaa Junior alikuwa anashughulikia hizo maneno zote. Za mazishi. Ana kazi. Mimi sina kazi. Si kurudi na hata Bob Lynn. Saizi sina kwa kukaa. Hata mtoto wangu kuzikwa walikuwa wanafanya mchango. Nikuulize, Njeri yako wapi? Njeri alipotea hajaonekana hadi wale. Mumerudi kwa hiyo nyumba? Walisema, mzee wangu alisema walifunga nyumba ya huyo boyfriend yake. Ya, huyo boyfriend anaitwa nani? Jack nani? Simjui mimi na. Uko na picha? Hatuna picha ya Jack. But okay. Picha namjua anaitwa Jack. Yeah, nikuulize Lynn. Niulize. Nyumba ya Jack ilifungwa. Ilifunguliwa aje akatoa vitu akaenda. Nani walikuwa wamefunga? Ati ni DCI. Jack alitoa vitu akaenda aje. So sasa iko vacant. Ilishaingiwa cause mimi nilizikana hiyo Wednesday nikaenda kwa kazini yangu. Sio na zile mapresha Shushu amenipia bado upo kwa mazishi. Mimi nikamwambia hata kuko mzee sitabaki. Wacha niende nitafute place at least nita relax mind zangu nijue what next. Nikakaa Thursday, Friday, agent wangu akaniambia Saturday natakikana Nairobi. Wamekuwa amenishikilia Lynn kabisa. Hadi huyo Nelson mazishi alikuwa anatuma watu. Mimi mocha Lynn. Watu wetu hakuna mtu alikuja hata mmoja. Mocha Lynn. Akuje nisaidie kubeba mtoto wangu. Na hakuna. Mimi watu wenye walikuja ni rafiki walikuwa wanatumwa na Nelson Mike Midhamo na watu wa kwa mzee wangu, lakini wakwetu hakuna hata mmoja alikuja. Njeri, ulirudi kwa hiyo nyumba? Sasa Friday nikaenda huko kwa kazini yangu, nikakaa Thursday, Friday, Saturday nikakuja Nairobi. Nikaambia mzee bado wako na kale kanyumba hata hajalipa. Tukaenda tukakaa hapo, nikamwambia wacha tuende huko huyu Njeri na huyo boyfriend Peter alitupeleka. Tukaanzia na kwa boyfriend tukapata kuna light. Sasa tukasema juni usiku labda wameshakuja kwa nyumba wamefanya nini? Wamejifungia. Tukapigia DCI. DCI alikuja. Akapata ni watu wageni wako huko. Akasema mimi nafaa kwenda niandikishe nini? DCI walikuja? Dandola. So DCI wakanibeba. Wakanipeleka, tukasema niende niandikishe statement. Station yenye ilinipeleka wapi? Saudi na mbona niliacha watoto. Mimi niliwaelezea kila kitu na wakasema ni sawa. So venye tulienda Lynn, hata kama sijafika kwa ofisi, huyu mtu mwenye tulikuwa naye kwa hiyo gari ya DCI aliniuliza chai yako tunakunywa. What? Yeah. Chai yako tunakunywa. Na ilikuwa ya DCI kabisa? Ni gari ya DCI mwenyewe. Huyo mtu alikuwa na drive. Kushuka tu chini hata sijaingia kwa ofisi. Chai yako tunakunywa. So saa kwa ofisi ya DCI? Tujafika kwa sasa tumeingia. Mlikuwa mnaenda ofisi gani? Kwa DCI sasa. Yes. Hapa Kiambu. Dandola. Sasa si tumefika tuko karibu kuingia kwa ofisi juu tumeshashuka kwa gari. Huyo mtu ananiuliza chai yako tunakunywa. Come on. Mimi nikamwambia mtakunywa. Kai. Nikaenda pale kwa DCI, nikaandikisha kila kitu. Sasa tukitoka kuna jamaa aliingia, simjui. Venye aliingia akaambiwa huyu ndiye mama wa ule mtoto tulipata amekufa. Nini sijui nini. Haya wakaongea wakamaliza. Mimi nirudi mfuko nikapea DCI 1000. Huyo mzee 500. What? Hapa mambo ndio ilikuja Lynn. DCI akasema mzee wangu akienda kulipota alimpea 200.
Yes, alimpea 200 Lynn juu ya station yenye sisi tuko. Huyo mwingine anasema mimi nasukumananga na gari nikienda tao kuwatafutia reports zenyu, niko njaa, niko kila kitu. Unaona sasa akaanza kuji-express. Mimi nikamwambia ni sawa, hiyo Monday ukienda mimi nitalipa nini? Mafuta. Nitalipa fare na nilipe everything. Akasema ni sawa, wakafurahi sasa uko na hata wamechangamka, wameanza kucheka, kuongea vizuri. So mimi nikatoka Nikaenda. But Lynn nikuulize, hizo ni siku 10 na hakuna kitu yenye wamechukua kutoka hiyo siku. Huyu Nelson aliwaambia amekoniwa 30,000 na huyo mtu alikuwa anajifanya ni DCS. Sasa venye Nelson alimwambia mimi hata nimeshakoniwa. Aliuliza, yani wanapea mtu mwingine 30,000 na mimi niko njaa, nafanya kazi nikiwa njaa. So hapo ndipo alianza kuji-express. Sasa nikuulize Lynn, mimi sina uwezo. Hakuna kitu chochote mimi naweza fanya. Wao ndio macho yangu. Na Lynn wangeanzia pale mama harusi. Si kila kitu ingekuwa imesha completiwa. Mbona wajafanya kitu yoyote? Wananyamaza tu. Wananyamaza tu. Sasa hata ujui fili sako wapi? Sijui kwenye fili sako. Sijui kwenye huyu Jack kwenye yako. Lynn, Phyllis, au DCI wameona huyo mtoto wangu venye huyo mkubwa venye amefanywa. Anawaambia mimi nilikuwa natolewa damu, auntie anaweka kwa mkono wanakunywa. Ni evidence gani ingine wanagoja? Postmortem imetoa evidence venye nani Devi amefanyiwa. Postmortem inasema? Postmortem hata niko nayo hapa. Devi aligongwa na kitu blunt kwa kichwa. Devi amechorwa tattoo huku nyuma. Devi amechomeka. Ni evidence gani ingine Lynn wanataka? Na ule mama alijiandikisha lakini namba akapeana. Yes, na kama wangeanza hapo mama harusi, saizi hiyo kesi singekuwa imeenda sana. Ingekuwa. Huyu mwenye alikunyunisha aliambia Peter aoshe damu, ako tu kwake hapo kwa proti. Anaitwa mama nani? Anaitwa mama Sela, sijui mama nani. Yeye ndio caretaker. Yeah, Lynn hiyo Saturday kutoka kwa DCI nilipitia kwa huyo mama. Nikampata tu hapo, tukabishabisha. Akatoka. Lynn mimi nilimuuliza, ni aje? Poa. Kama mzazi. Sasa poa. Hey, ulisikia venye kulienda? Sasa mimi nikamwambia mimi ni mama yake, nikaanza kumwelezea venye niliachia Njeri. Aliniambia alikuwa nasikia Devi akichapwa kila siku. Na aliyekataza Njeri mara 3. Ati mimi nilimkataza na venye niliona hakusikia. Nikaachana na yeye. Alienda Lynn kwa nyumba akapata ati mtoto amechomeka. Ananiambia na mdomo yake. Mimi nilienda nikapata Devi amechomeka, nikauliza Njeri, "Hey, kwani huyo mtoto amekuwa mweupe aje?" But niliona ni kuchomeka amechomeka. Na Njeri akaambia Devi, "Ingia na uko ndani." Huyo msichana bado wako tu kwa Lynn. Ati huyo msichana alituma besti ya Njeri. Akamwambia juu wanakuanga besti ile kabisa. Huyo msichana hata akiweza shikwa saizi anaweza sema kwenye Njeri yako. Akaulizwa, huyo msichana mama Sela akatuma huyo kwa Njeri. Alienda akapata Devi amechomeka. Ni ukweli venye Njeri alikuwa anamchoma hivi kando. Na hakuna kitu yenye alifanya. Alikaa tu kwake. Na nakuja kusema hiyo Sunday wanataka kwenda kutafuta Devi mama harusi. Walijuaje Lynn ako huko mochari? Walijuaje ako mama harusi Lynn? Mbona akaambia mtoto wangu apanguze damu? Mbona wanifanyia hivyo? Mimi nilimuuliza, akiwewe ni mama na uko na watoto 2, jiweke tu kwa miguu zangu. Si hata alafu ananiambia, mimi hata nilikuwa naona baba yake pale akikuja. Nikamuuliza, "Si ungemuita tu kando, umwambia watoto kunaenda hivi na hivi na hivi." Aliniambia, "Sikuwa nasikia kuongea." Aje. Na unaona yenye mtoto wangu anapitia through, unaona hivi na macho Lynn. Huyu Peter alipanguza damu na anajua mtoto alikufa, but anajifanya ajui. Anamwambia waende watafute mtoto mama harusi.
Hizo maswali mingi mimi najiuliza tu, na huyo msichana tu amekaa tu kwa nyumba yake na amani na watoto wake, lakini watoto wangu wamehangaishwa. Devi amekufa, sitawahi muona tena. Huyu mwingine amemwachia. Sijui. Huyo mtata mkubwa anakaa tu hivi chini usiku analia, anasema Peter. Mam Peter, Devi akigongeshwa nilikuwa tunasikia nimshikilie, lakini alikuwa ananichapa. Mimi nilikuwa nasikia tu nitaloke. Na saka mwambia, usiwahi sema. Ukisema nitakuwa venye niliua mtoto wenu. Lini unajua hata nikikuja venye nilifika kwa mzee wangu huko home, mtoto wangu wako anataka kunikaribia. Aliniambia, mam, najua utanichapa. Najua utaniuliza mbona sikusema Devi alikuwa anafanywa hivi. Lakini mimi niliambiwa, mam, nikisema nitauliwa. Kwa hivyo usinichapa, unisamehe. Hadi agency wangu wakiwa hapo walimshika tu wakamwambia, sasa mama amekuja. Mtakuwa mkikana na hawezi kuchapa, mwambie kila kitu. Peter anasema kila kitu, hadi venye mtoto wao alikuwa anafanywa. Lina alikuwa anadunga huyo Peter dawa za kulevya. Asipojisikia na mbeba na mpeleka kwa kitanda, anaachwa akifanyia huyo mdogo unyama. Peter amechorwa hapa kichwa ya nyoka. Gai. Peter huku nyuma ukiza mwana venye anakata huwezi amini. Peter anatolewa damu na silage. Auntie anakunywa, huyo Njeri anakunywa. Mbona Njeri angechukua watoto wangu watupe kwa barabara aseme amechoka? Njeri tujaiko sana hiyo miaka 2. Njeri sikuwa ikosa kumlipa. Mbona akanifanyia hivyo watoto wake? If Peter saizi yako hivi, Devi alikufa kifo cha uchungu aje. Jua hadi venye alikuwa amempasua kichwa. Una hope nini itafanyika? Justice tu. Hizo siku ni mingi sana na disia ya kuna kitu wananiambia. Hizo ni siku mingi sana. Mama Sela amekaa kwa ploti yake na ameridhika. Na anajua niambia mtoto wangu awashe damu. Mama Sela alienda mtoto wangu akaona amechomeka. Amesikia mpaka mtoto wangu akichapwa Lynn. Na kuenda kuniokolea huyo mtoto. Huyo ni jilani ina gani? Na kona watoto 2. Na Phyllis. Phyllis alipotea. Akaenda. But between huyo beshi yake, mwenye alienda akaona Devi amechomeka, mwenye walishikana na huyo Mama Sela tu wanaenda mamarusi, au wako na maswali za kurudisha. Mimi nataka tu wanirudishe, waniambie walijuaje mtoto wako Mama Lucy? Walijuaje kuambia Peter aoshe damu ya Mama Sela? Na nikiateka alifanya hivyo kwa nini Lynn? Mbona alifanya hivyo? Ni mwanamke. Na hiyo ndio ingekuwa evidence, I think, kwa fikiri zangu. Labda aliambiwa aoshe, akajua hapa nitajulikana, wacha Peter aende afanye hiyo kazi. Juu nasikia alipanguza TV ukuta na chini kwenye damu ilimwagika. Mbona akafanya hivyo? Mbona akaambia mtoto hivyo? Una regret chochote? Mimi na regret sana Lynn. Sana. Mimi na regret tu sana. Una regret nini? Na regret kwenda Saudia. Na regret tu. Afadhali mtoto wangu angekufa ni Jarin. Nijue tu. Juu tulikuwa tumefika mwisho wa maisha. Nijue. Afadhali Devi angekufa ni kulala njaa. Afadhali Devi angekufa nikiwa kwa mikono yangu, nikijua ni shida imemuua, kuliko kunifanyia hiyo unyama Lynn. Ameacha huyu mwingine na damage kwa akili zake. Amemwacha na kidonda. Lini mtoto wangu amejaa vidonda kwa mgongo. Peter anaweza kula aseme naumwa na tumbo. Namuuliza ulikuwa unachapwa kwa tumbo. Ananiambia, mam, ni juzi kuwa nakula.
Ni juzi kuwa nakula. Akina shosho ungetaka kuambia nini? Mimi Lynn, wacha nikuambia. Niko na uchungu na wao. Na mimi huyo auntie alikuja kunipigia, kuniambia pole. Si yeye alifanya hivyo. Mimi nilimwambia sitawahi kusamehea. Nilimwambia sitawahi kukusamehea. Akaanza kusema ni wewe last born. Nikamwambia hapana. Mimi nakujua wewe uliniambia hivyo na mdomo yako. So mimi siwezi kuwasamehea Lynn. Siwezi. Hata siwezi pata nafasi Lynn. Siwezi. Jo. Kama huyo shosho alikuwa anataka watoto wangu Lynn, hata umpe 1,000 siangetosheka. Lakini unamtumia 14,000. Unajaribu hadi kumfanyia shopping yenye hajaipata. Na atosheki. Kai. Bado anafikia senye nimebaki nacho Lynn. Hata kama ananichukia kiwango gani Lynn, angenifanyia hivyo. Lynn, after kuzikana naita watu mkutano hapo. Huyo shosho nasema hadi agent waitwe. Ati niseme mbona nilimwanika. Lynn, nilienda hapo na machungu. Na nikasema vile shosho alifanya. Nikaambia kila mtu hapo. Na aunti zangu walishtuka. Sasa wenye si watoto wake, saidi ya brother yake. Shosho hapo venye aliniona, alinishika hivi akaniambia, wacha kusema. Tutaenda kuongelelea hizo ni mambo za nyumbani. Mbona akasema hivyo kama anajua kuna kitu kama hiyo alikuwa anafanya. Na mzee ako wapi sai? Mzee ako Kiambu. Mzee wangu ana kazi saa hizi. Sisi wenyewe hatuna kwa kuishi. Mbona mmekuja kujificha huko? Tumekuja kujificha. At least niwe na peace of mind. Lynn, hadi kwenye hiyo nyumba yenye amekaa hatujalipa. Mimi kazi sina. Mimi Lynn nimerudi tu venye Kenya ilikuwa imefanya niende Saudia. Ndio nimerudia tu Lynn. Kwa sababu sina kitu. Sina kazi, sina kwa kuishi. Nimeachiwa pita na majeraha. Na on top of that mwingine ameenda. Hata nimekuwa worse kuliko venye nilikuwa kabla nienda Saudi. Maswali gani kabla tufunge hii episode unataka zijibiwe? Nataka zijibiwe kwanza ya mama harusi. Waliitikiaje mtoto? Waliitikiaje mtoto? Kama amefanyiwa hivyo. Kama amefanyiwa hivyo majeraha zote juu zinaoneshana. Walimkubali aje? Huyo DCI mtoto ametoa kila kitu. Na amesema hadi huyo mama Sala alisema damu yoshwe. Mbona amekaa tu kwake kwa nyumba na amani? Kuna huyo mwingine anaitwa Agibe Shtianjeri. Mbona alienda akapata mtoto wangu amechomeka na hakuongea. But hiyo Sunday wako hapo kwa proti kusema wanaenda kuangalia ati mtoto mama harusi. Walijuaje Jerry alipeleka mtoto mama harusi Lynn? Number 4. Mbona huyo Jerry hiyo ni more than 2 weeks. Hajapatikana. Ako na freedom kwenye anaenda Lynn. Mbona? We will find out. Sawa? I know si rahisi. I know sai kuna maswali mingi. Hata mimi najiuliza. Mimi Lynn, saizi nipata tu Jerry. Jerry amesimama tu hapa mbele yangu. Nimuulize maswali 3. Jerry, mbona ukanifanyia hivyo? Jerry, mbona ungechukua watoto wangu ama unipigie uniambie? Mama Pita, mimi nimechoka, sitaki kukaa na watoto wako. Wakujie. Ama awatupe tu mahali kuna good Samaritan Lynn. Anaweza wachukua wapeleke polisi. That, mbona alikataza mzee wangu asiende kwake? Mbona alimwambia asiende kwake? Tuta find out. We will find out. Sawa? We will find out. I know namba yako ya simu haiwezi peanwa sahi. Uko na email? Niko nayo. Hebu nipe. Ni sawa, utaniambia, tutaiweka hapa. Also, we'll see what we can do. Maybe mnaweza fungua, maybe pay bill.
yenye watu wanaweza channel their support for investigation, costs, anything, but above all, justice. Yeah, sana justice. Above all, justice. Above all, upate justice. Yeah. Na tujue hizo maswali uko nazo ndio kila mtu mwenye ana watch anajiuliza. Yeah. And I know hatutakuachilia. Mi na Kagoni tutafuata hii story mpaka upate justice. Mark my words. Yeah. Mpaka upate nini? Justice. Yeah. Siwezi kuambia ukuwe strong. Haita make sense. But survive too. One step at a time. One step. Ukisurvive tu leo, iko sawa. Survive to one step at a time. Ni sawa. Watu wana watch, ungetaka kuambia nini? Mtu mwenye tu anaweza kuwa na kazi, ape mzee wangu. Mtu mwenye ako na kazi tu anipe. Mimi kama nimeenda Saudi na nikatoboa hiyo 5 months. Utapata, you'll get more than a job. Naweza fanyia mtu kazi kama nimejitolea. Mzee wangu pia ni mtu hard working, amezunguka. Na kazi yenye anapata hizi kosa kufanya. Ni sawa. Saizi siwezi fikiria kurudi Saudia. Juu Peter ako na majeraha, ananihitaji. Yeah. Saizi nafaa ni make friends na yeye. At least nijaribu kumgeuza. Take your time. The people watching will take care of you. Yeah. Whether you have a job or not. Kitu ningekuambia, sahi we need a lot of counseling. Ni muhimu. We need to establish your relationship na mtoto wako tena. Don't worry about money. As long as they are watching, they will take care of you. Above all, peace of mind. Na survive to one step at a time. Na mzee wako pia, you guys, you will be okay. You will be okay. I know nitakutana na ye very soon, but I know for sure mtakuwa sawa. Ni sawa. And everyone who is watching, this has to be definitely one of those stories zenye hata wewe mwenyewe ukiwatch unasema justice. Even me as I conclude, hizo swali pia ndizo najiuliza. And I hope, because we won't stop here. I like when me and Kagoni we join forces, because we don't stop. We don't stop. She also aired this episode kwa channel yake, Medha ya Kagoni. You can watch it there. It's in Kikuyu for those who would want to watch the same. Iko hapo kwa channel yake. And I know we won't stop because we need answers. And I'm begging you, even as you are watching, you might not know her. But I always say, injustice anywhere. The same way Martin Luther King said, injustice anywhere is a threat to justice everywhere. She does not deserve to be asked for a bribe so that her case can be fastened. Wherever Njeri is watching, and we have intentionally plastered her photo in this episode, because hata kama ako innocent, hata kama it's you are innocent until proven guilty, why is she running away? Yeye ndiye alikuwa ameachiwa hao watoto. So, no matter what happened, she needs to give us answers. This is only the first episode. We will do a sequence of this until justice for Maureen imepatikana. Anyone who can cancel her kid, anyone who can cancel Maureen and her husband, anyone who can offer these services pro bono, akijitokeze. I'm putting my email right here. You can reach through me and I will reach through her. Because namba yake ya simu hatuwezi patiana sahi. But even as we speak, I know there will be a pay bill in place that can help her. We mwenye ndio utajimanijia your pay bill. Si uko na ID? Si uko na ID? Si kila details zako ni zako, zote ni zako? I know she can manage that. But let's just join forces until tupate justice for David, for Maureen, for her child Peter, and for her husband. Please, asanteni kwa kuwatch. Bye.